naamini kabisa imekuwa siku nzuri sana kwako. Siku nzuri kwa sababu leo umeuona uzi wa kimataifa ambao Young Africans umeutambulisha. Uzi kweli. Hata kama jirani yako hajakwambia kwa mdomo, macho yake utaona yakisema kwamba Yanga tumetoa uzi wa maana. Na sisi Yanga tumekuwa tayari. Sisi tunaamini msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League, ukiuliza uzi namba moja kwa ubora, ubunifu, quality, Young Africans utashika namba moja. Kama timu yako ina mashaka na hilo, njoo tukupe uzi wetu, utuoneshe uzi wako, alafu utakiri upi ni namba moja. Sisi Yanga tunaamini msimu huu hakuna jezi bora sokoni Afrika yote zaidi ya jezi Young Africans ambayo tumezindua siku ya leo. Sasa hapa nataka nikwambie jambo mwananchi. Hii jezi ambayo imezinduliwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Ikiitwa toleo maalum, maana yake pieces ziko chache sana. Na kwa sababu pieces ziko chache, utaratibu ambao club imeiweka ni ku place order yako mapema, uwe wa kwanza jezi zitakapoanza kuuzwa siku ya tarehe 30, wewe uwe wa kwanza kuivaa na kuvimba mtaani na uzi wako namba moja barani Afrika. Sasa utaratibu wa kuweka order uko hivi. Hapo chini kuna namba za simu ambazo unatakiwa uzipige. Ukishazipiga utapokelewa na mtendaji wa Young Africans na atakuelekeza taratibu za kwenda kulipia. Unachotakiwa kufanya ni uanze kuweka order jezi 120. Sio chini ya hapo. Jezi 120, una place order yako na utapewa utaratibu wapi ukalipe hela yako, alafu usubiri tarehe 30 kuwa wa kwanza kuivaa jezi yao kimataifa. Wewe utachagua unataka jezi ya kijani, unataka jezi ya away, au unataka third kit ambayo yenyewe maalum kwa ajili ya Royal Tour baba. Wewe utachagua. Sasa hapa mwananchi, kama upo kwenye tawi, upo wanachama, jiorganize pamoja, tafuteni kiongozi wenu, piga namba ya simu, weka oda yako, na tarehe 30 na kuhakikishia utakuwa mwanadamu mwenye furaha zaidi ulivyokuwa leo, kwa sababu siku hiyo utaamka ukiwa na jezi yako ya Young Africans. Alafu Desemba 2 sasa tukiwa tunakwenda kwenye jambo letu pale Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly, wewe utaamka asubuhi ukitembea ukiwa umevimba, ukiwa unang'ara na jezi yako ya Young Africans ukija Benjamin Mkapa. Unasubiri nini mwananchi? Toleo ni maalum, nimekwambia pisi ziko chache. Usipoweka oda yako mapema, utashindwa kuupata uzi wako wa kimataifa. Nakukumbusha namba za simu ziko chini, piga sasa hivi. Jezi kuanzia pisi 120, una place oda yako, unalipia, unasubiri. Daima mbele, nyuma mwiko.